Mwerereri wa Mwethingi TV jitikiria tukorwo tukihiuka imwe kwa imwe ginya korea iaroini na tukiambiriria ni ati mugwimi bao wa kamerani kia girigiri na mirongo iri girigiri na mirongo iri na imwe kaini nene guku bururi-ini gia Kenya Premier League niwe Eric Kapaito arikitie guthamira kirabu-ini kiria kihambatanaga ngaranganoini ici cia Tusker FC thutha wake guthamira kirabu kia Arba Mich kuma bururi-ini wa Ethiopia na Kapaito arakorirwo akia dikanira akadarathi ya mwaka umwe na timu ino. It's a great feeling, a great blessing. Kwanza shukuru God because I believe ni one of the biggest big teams in the country, you know. So kuchezea team kama hii, it's a blessing na nashukuru Mungu sana. It was not that hard because ukiangalia pia the team, the structure, the ideas wako nao ya ligi. Ukiangalia pia wamekuwa kiwin league, so ni club yenye imejipanga poa. So haikuwa hard hivyo. So venye tu nili approachiwa na management, nikamwambia iko sawa ina noma. Mabao I believe team imenichukua to score goals. So naomba tu God pia ani bless nikuwe fit and I believe ndapata hizo mabao yenye nafaa kupatia team. Kwa team lazima pia uskondo team pia iwin. Na unajua every time kwa striker team ndio inakuja mbele first. So kwangu naomba tu ni double digit goals itakuwa fiti sana. Timo ya bururi-ini wa mubira.